ndio Simba. Si ndio Simba. Si ndio Simba. 3, 2, 1 Simba. Asati ni assassin. Step over ni deadly crazy bro. Bro ni assassin. Assassin ni Darwin. Mukids are the fullback, kicks on flick, oh boy, ni shooter. Tulijua, sikuka hit, afika, sikuka hit, na dance kuta. Sisa au sifuna, na siyache na msifu, boy, na mjua. Tuko na Jacob, oje wejua, kwa ijua, tumekauka. Eyes on the prize, my G, shoot or kill, ua. Sindo Simba, Sindo Simba, Sindo Simba, Simba, 3, 2, 1 Simba, Press kora kakolizi jera. Tuko spiced kada ni ajera. Simbas bros tuna stick together. Staying on course no matter the weather. On point tukicheza together. Na kocha kidunga yongepa. Shades of course utajua ni odera. Systems right tunapiga yo era. Teams a day support itakam kwa wingi. Speaking kind, sini Kenya strong ka uji ya wimbi. Ukitaka fight usikamina tena boss auji ya mini. Pata flood is nice to kilock the weather. Cherena tena fans wamekucha kwa wingi. Check it. Sindo Simba. Sindo Simba. Sindo Simba.